Kwa fursa hii ni wape rambirambi zangu kwa niaba ya familia yangu na chama chetu kizima cha ODM kwa mkasa ambao umewapata hapa. Jambo hili jinsi ambavyo baba amesema halikufaa kutendeka. Kama tungekuwa na serikali ambayo inawajibika, hili jambo halingefanyika. Baba, ukiongea na hawa vijana hapa, serikali ya Ruto na hii serikali ya Sakaja ya Kanjo hapa wanajua sana kufuata watu ya changaa. Watu ya changaa, hiyo ndio wanajua, si ndio? Hawa vijana wakijiseti mahali wawashe kitu, chief ameshafika tayari. Mahokas, kubeba mahokas ndio kazi ya Sakaja. Lakini wewe niambie, hii mradi si atiko kwa msitu, iko kwa barabara. Wakija hapa ni kuhara saa watu wa maduka walipe maleseni na vitu ingine. Unataka kuniambia hawa kuona hii mradi inafanyika hapa? Na mimi ile kitu nataka kusema baba, kuna wale wanazembea kazini, lakini kitu kikubwa zaidi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni ufisadi. Ni ufisadi ambao unapelekea kwamba mtu anaweza weka mradi kama huu nje ya nyumba za wananchi mahali wanaishi, alafu mtu anajifanya haoni hii mradi. Ni kwa sababu macho yake imefungwa na nini? Pesa. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kwa hivyo mimi nataka niseme mambo mawili. Kitu cha kwanza, kama seneta wenu tayari tumeandika barua kwa wana EPRA, kwa sababu EPRA ambao wanaongezwa na bwana Kipto wako na pesa ya kufanya enforcement na inspection ya miradi kama hii. Kama kweli huyu jamaa hakuwa na leseni, inawezekanaje kwamba EPRA wasijue, governor asijue, chief asijue, polisi wasijue? Haiwezekani. Tunataka wiki ijayo waje mbele ya bunge huyo bwana Kipto atuambie ni kwa nini alikubali mradi huu kuendelea wakati ambapo anahatarisha maisha ya wananchi. Mnakubaliana na hiyo? Number 2, wewe governor Sakaja, wewe ndio unapeana leseni kwa biashara zote Kenya, kuanzia kwa mtu wa smoky mpaka kwa kampuni ya baba ile inatengeneza mitungi. Sasa leo utatuambia watu wako walikuwa wapi, kama sio kila siku kungangana na watu wa smoky, kungangana watu ya mayai, kungangana na watu ya ndizi, kungangana na wananchi wakipiga starehe yao? Hiyo ndio kazi mlichagua Sakaja kufanya? Mwambie shame on you, shame on you. Na kitu kinanivunja roho zaidi, jana wale watu ambao wameenda kujisitiri ama kujificha pale kwa social hall, ati Kanjo inakuja na waambia watoke, watoke waende wapi? Kama hamungekuwa melalia masikio na kukula rushwa, hao watu hawangekuwa nakoza makazi leo, si ndio? Kwa hivyo mimi kama seneta wetu nataka niwaambie kitu kimoja. Serikali ya UDA ni serikali ya UDA. Iwe ya kitaifa, iwe ya county, hawana utu. Hawana utu kabisa. Wewe nifikiria unakuja kutoa mama kwa social hall, alafu unawaambia wachukue ati shilingi 10,000 waende. Waende wapi usiku? Na mtu wako na watoto. Tunataka tuwe na viongozi wenye utu ambao wanaweza kuangalia mtu na jicho la huruma. Hapana kufukuza mama na watoto usiku, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka kuwaambia, wakati ambapo tutapata fursa nyingine ya kuchaguana hapa Nairobi, kama mtu si mtu ya ODM, kama mtu si mtu ya ODM asikuje tuambia tieni rafiki ya baba. Hapana, hadi sijui ni ndugu ya Sifuna. Hakuna ndugu yangu kutoka wapi. Tunataka viongozi wenye utu ndani ya kaunti ya Nairobi, si ndio? Mheshimiwa Raila Odinga, mimi ni kushukuru kwa niaba ya watu wa mradi, ulitupatia shilingi milioni moja. Nishukuru babu Owino, ulitupatia shilingi milioni moja. Mimi natangaza hapa baba, wabunge wako baba wametoa shilingi 1,800. Members of parliament wa ODM wamepatia babu Owino, kwa hivyo tumefikisha zaidi ya shilingi milioni 3 kwa ajili ya waathiriwa wa pale huu mkasa. Alafu mwingine anakuja kutuambia na ako na pesa yetu ya disaster. Mtu amechukua pesa ya disaster anatuambia tuchukue shilingi 10,000. Sakaja, mimi nataka kukurudishia wewe hiyo pesa ambayo ulitoa, hiyo 280,000. Hiyo pesa, Governor Sakaja, ofisi yangu iko KICC. That 280,000 shillings unataka kufunga nayo watu wa mradi macho, kuja kwa ofisi yangu, nitakutumia hata kwa simu. Hiyo inatosha hata kwa M-Pesa. Asante sana, Mungu awabariki.